Tulikutana na grassroots leaders mpaka kule kwa ward. Kwa sababu mimi nataka nikubaliane na nyinyi. Ile priorities ya watu wa Kisumu wanataka kwa mapenzi ya Mungu mwaka ujao itengenezwe na serikali ile tutaunda. Sawa sawa. Na nimesema hivi. Kuna mambo mengi tumefanya. Tumeunda barabara kuja mpaka hapa Ahero. Tumeunda kutoka Kericho mpaka Nyamasaria. Hii ya kutoka hapa kwenda Kakamega. Ile ya kutoka Maseno kwenda Kombewa mpaka Kalandini. Ile ya kutoka pale Sondu ipande iende Katito, baadaye iende mpaka Bale Junction ya kwenda Kericho. Na hiyo kazi yote tunataka tufanye pamoja. Sitima. Tulikuwa asanteni sana. Watu wa hapa Kisumu Dala. County hii ya Kisumu. 2013 watu walikuwa na stima walikuwa watu 43,000. Hapa kwenu kulikuwa na colleges mbili ya teknolojia pale juu na Kisumu National Polytechnic hapa. Saa hizi we have built another 3 technical training college in Kisumu County. Tumejenga Nyakach, tumejenga Nyando na tumejenga hapa Seme. Tunaelewana? Kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba kila kijana hapa Kisumu County vile tunafanya Kenya mzima wanapata nafasi ya kujitafutia ujuzi na ufundi ili waweze kutusaidia kujenga taifa la Kenya. Tunaelewana? Lakini mimi nataka mnisikize kwa makini. Nyinyi watu wa Wilbaron nitawapanga, relax. Si mimi hasla niko hapa. Na mimi sina haraka. Relax. Sawa sawa. Mimi nataka tukubaliane na nyinyi watu wa Kisumu. Kwa sababu Waswahili wanasema safari ya kesho inapangwa leo. Ama huku Kisumu mnapanga namna gani? Eh? Sasa sikizeni. Next year kwa mapenzi ya Mungu. Mimi ninasema hivi. We must get our priorities right. Tumejenga reli, tumejenga mabarabara, tumeunganisha stima, tumejenga TTIs. Ile kazi muhimu imebaki. Vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four. Kazi muhimu imebaki ni mipango na miradi itakayopatia hawa vijana wetu nafasi ya kufanya kazi katika taifa letu la Kenya. Na mimi nataka munielewe. Mimi nataka munielewe. Because tunaelewana jameni? Because we must get it right. We must get it right. Mimi nataka tuseme hivi. Mwaka ujao mimi William Ruto nasema kabla hatujafanya mambo mengine yoyote, agenda number 1, priority number 1, budget yetu ya kwanza. Mos. Ngojea. Tutapangana. Let's wait. Nimesema hivi. Okay, gentlemen. Thank you. Nimesema. Agenda yetu ya kwanza. Priority number 1.
katika budget yetu ya kwanza, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, ni kuweka bilioni 100 katika miradi na mipango itakayopatia hawa vijana ajira as a matter of priority. Tunaelewana? Tunaelewana? Na mimi nataka watu wa Kisumu mnielewe, kwa sababu mimi nashindana na wanaume wengine, na hawa wadosi wanatuambia ati priority ni kubadilisha katiba, ati tuongeze mamlaka ya rais, ati tuongeze vyeo ya viongozi, sijui prime minister, sijui assistant prime minister, sijui deputy prime minister, sijui vice prime minister. Mimi ninasema the priority in our nation is not to change the constitution to increase positions for leaders. The priority in our nation is to invest public resources in programs and projects that will create jobs for these millions of our children, the young people of our nation. Nyinyi mnanielewa jameni? Tunaelewana? Na mimi ninasema wale wanaotuambia ati priority ni kubadilisha katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi, na watoto wetu hawa tumewasomesha, tumewalipia karo, wako na certificate, diploma na degree, hawajapata ajira. Anybody telling us that we go and change the constitution first, tunamwambia hiyo ni ujinga. Hiyo ni ujinga. Sijui kama tunaelewana. We must get our priorities right if we have to move this country forward. Tunaelewana? Hawa vijana, these are the people who hold the destiny of our nation. Depending on how we engage them, Kenya is either going to move forward or is going to move backwards. Mimi ninasema hawa vijana, they hold the key to our future. Umeelewana? Jambo la pili, mimi ninasema mwaka ujao, mapenzi ya Mungu, lazima tubadilishe mambo ya biashara Kenya, ili kila mtu biashara yake iheshimike. Ndio mimi ninasema kabla hatujabadilisha katiba ati tuongeze mamlaka ya watu, kwanza tuweke pesa ya Kenya katika biashara ya watu wadogo. In any case, 80% of all business is carried under the sector of micro, small and medium enterprise. Hapo ndipo tunataka kuweka pesa na mipango ya serikali. Mimi ninasema mwaka ujao lazima tuweke hazina maalum kwa biashara ya hao watu wadogo wadogo, the micro enterprises of mama mboga, boda boda, and all the small jobs, the small enterprises. Wanaumizwa na Shylock na wanaangaishwa na Fuliza, wamewekwa kwa CRB. Lazima tuwakomboe na tuwapatie pesa ya serikali ili tuinue biashara ndogo ndogo ya wananchi, kwa sababu micro, small and medium enterprise employ 80% of all our workforce and drive the biggest part of our economy. Watu wa Kisumu, Dala, tunakubaliana? Mimi nataka niwaulize watu wa Kisumu, nyinyi tubadilishe kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Ni katiba ama uchumi? Ni katiba ama uchumi? Wale wanakubaliana na mimi tubadilishe uchumi kwanza nione. Eh, hey, bwana.
Ndio hawa vijana kwanza tuwapatie ajira ama namna gani? Na mama mboga pia tumsaidie na hawa wafanyabiashara wadogo wadogo tuwainue. Tunaelewana? Mimi nauliza nyinyi. Na tukikubaliana tunabadilisha katiba. Tunabadilisha uchumi. Mnataka tuanzie juu ambaye hatujui pesa itafika lini ama tuanzie hapa chini? Tuanzie hapa chini. Kwa hawa vijana ambao hawana kazi. Tuwapangie kazi kwanza. Hawa vijana. Tuwapangie ajira kwanza. Alafu tusaidie mama mboga pia ainue biashara yake. Na muti ya mkokoteni na muti ya wheelbarrow ainuke. Na hawa wabodaboda tuwainue. Na biashara ya kila mtu tumuinue. Munasema tuanze hapa chini. Hapa kwa bottom. Alafu tuende up. Munasema bottom. Alafu tuende up. Yani munasema bottom up. Ni bottom up. Wangapi wanakubaliana na mimi bottom up? Tumekubaliana. Aya. Sasa mimi nimefika hapa. Kutengeneza serikali ambayo itaheshimu biashara ya kila mtu, ambaye itapanga sio kubadilisha katiba lakini kubadilisha uchumi, ili tuanze na hawa jobless young people tuwatafutie ajira kwanza, ili wote tuungane. Waswahili wanasema umoja ni nini? Bali tuungane ili tuwe na uwezo ya kushughulikia changamoto za, tukianza na hawa vijana hawana kazi. Alafu tuinue biashara ya kila mtu. Tunakubaliana? Tunakubaliana tuungane. Sasa mimi nataka niwaulize, mahali ya kuungana ni kuhakikisha ya kwamba tunaungana kwa chama ya kitaifa ambayo inaleta Wakenya wote pamoja bila ya kujali dini, kabila na rangi na sehemu mtu anatoka. Na hiyo chama ya mahasla wote Kenya ni hii chama ya wheelbarrow hii. Chama ya kazi ni kazi. Na wauliza watu wa Kisumu, mnakubali tuungane kwa hii chama ya kazi ni kazi? Hii ya UDA hii. Ndio tuweze kushughulikia hawa vijana. Na ituinue biashara ya kila mtu. Wangapi wanasema tuungane jameni? Wangapi wanasema tuungane? Kwa hivyo nikisema arambe, tunasema UDA. Arambe! Unajua wale watu tunashindana na wao, ni watu wa kiburi sana. Wanataka kuambiwa na sauti ya juu. Arambe! UDA. Tunakubaliana? Sikizeni. Mimi si mgeni kwenu. Ukweli ama si kweli? Mimi ni mgeni kwenu. Si mimi mnanijua hapa? Sasa mimi nauliza nyinyi. Si mnajua mimi niliunga mkono Tinga mpaka akawa prime minister. Si nimeunga mkono Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais. Sasa nimesema nitaunga mkono hawa mahasla. Mwenye kazi, mwenye biashara yake, biashara kulima apate kutuzalisha chakula ya kutosha tupeleke Kenya mbele. Iko makosa ni mimi nimefanya? Kuna makosa nimefanya? Kuna makosa nimefanya? Si mimi nimesaidia Agwambo? Si mimi nimesaidia Uhuru? Wacha nisaidie hawa mahasla hawana kazi jameni. Safari yao hii, wacha niwasaidie. Na watu wawache kunikasirikia. Ama namna gani? Tunaelewana? Tunaelewana?
Mimi nataka niwaulize watu wa Kisumu. Sawa sawa. Tunaelewana? Mnakubali tuungane? Mnakubali tutembee pamoja? Hapana, msipigane, msipigane. Wewe usipige huyo mtu. Achana na yeye. Asante sana. Haya, asante sana. Tuheshimiane. Thank you very much. Tumekubaliana? Sasa mimi nimekuja Kisumu. Na si mnajua mimi ni mtu wa kujipanga. Sasa nimekuja na maneno ya hawa wafanyabiashara. Mko tayari? Hapa tunaenda kuzungumza. Mimi niko na usaidizi. Nimeambiwa hawa watu wa bodaboda, corona imewasumbua sana. Kwa hivyo nimebeba mali kidogo ya kuinua biashara yao. Nimeambiwa pia kina mama hapa sokoni pia wameangaishwa na corona. Na mimi pia nimewabebea mzigo kidogo ya kuinua biashara yao. Na watu wa jua kali vile vile wananiambia wako na maneno. Nimebeba mzigo kidogo yao. Tunaelewana? Tunaelewana? Sema msikia, next year mimi nitaweka pesa ya serikali kwa biashara ya hawa watu wadogo. Lakini saa hizi niko na pesa kidogo ya mfuko yangu, nitawasaidia. Sawa sawa? Iwinjore. Iwinjo. Tunakubaliana? Si tutaenda kuzungumza hapa mbele tukubaliane? Niko na mali yenu hapa, tutaongea. Asanteni sana. Nyasayo kwedu. Kendo oritu maber. Asante sana. God bless you. Niko hapa na governor wetu wa Migori. Governor Obado. Obado ndio huyu wako area. Niko hapa na mheshimiwa Sudi kutoka Eldoret. Niko hapa na mheshimiwa kutoka Nyamira, mheshimiwa Vincent Kemosi. Niko hapa na mheshimiwa Robi, mbunge wa kutoka Migori. Na hawa watu wote tuko jeshi moja ya Hustler Nation. Asante sana, mimi na wabenda. Mungu wabariki. God bless you guys. Thank you.
wapi hiyo mambo ya loudspeaker. Aya. Wananchi wa hapa Kisumu Dala, hamjambo. Jodhuru wa untie, jodhuru wa umor, amoso ujodhuru wa Bwana Yesu asifiwe. Bas, mimi nimefika hapa nyumbani Dala, sawa sawa, na nimekuja hapa ili niwasalimie. Mimi najua imekuwa muda sijafika hapa Kisumu, lakini mimi si mgeni hapa Kisumu, si ni kweli? Mambo yale mengine yote tumefanya, hizi mabarabara tumezijenga. Tafadhali ebu hiyo watu wa loudspeaker wasonge songe karibu kidogo ndio tuweze kuelewana. Hiyo tutaongea. Sawa sawa. Maneno ya mabarabara hapa Kisumu, vile tumepanga sehemu zingine zote za Kenya, pia tumepanga ya hapa Kisumu Dala. Si namna hiyo? Maneno ya stima tumepanga. Maneno ya maji ya Kisumu town hii, tuko na project ya shilingi bilioni moja ambaye itaanza kibuni Kisumu kupanga system. College tulikuwa nae mbili, sasa tumeongeza colleges za teknolojia zingine tatu ya watu wa Kisumu hapa. Tunajenga tumejenga college mpya hapa Nyakachi, tumejenga college nyingine Nyando, na tumejenga college nyingine hapa Seme. Iwinjo, tunaelewana? Lakini mimi nimekuja hapa ili tukubaliane na nyinyi, sawa sawa, na nataka munisikize kwa makini. Hii lakini munajua tuko na nafasi nyingine ya kuunda serikali mwaka ujao, munajua hivyo. Mimi nataka niwaambie hivi, mimi nawauliza watu wa Kisumu, nawauliza kwa unyenyekevu, ndio tuunde serikali yao. Na mimi nimesema hiyo serikali ya mwaka ujao itakuwa ni serikali ya mahasla. Nataka munisikize vizuri, sawa sawa. Hii serikali na siasa iko na kiburi na madharau mingi, na hiyo madharau na kiburi lazima tuondoe, ndio biashara na kazi ya mtu, kila mtu iheshimike. Nyenye mnanielewa? Mimi nasema hivi, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four mwaka ujao, priority number one, budget ya kwanza, agenda ya kwanza, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four ni kuhakikisha ya kwamba tunaweka shilingi bilioni 100 katika miradi na mipango itayokupatia hawa vijana ajira as a matter of priority. Nyinyi mnanielewa? Nataka munisikize vizuri, my friends. Tunaelewana? Mimi nataka niwaulize, hawa vijana hawa, these are our children, ni kweli ama si kweli? Tumewasomesha, ni kweli ama si kweli? Tumewalipia karo, ni kweli ama si kweli? Wengi wao
wamepata diploma, degree, certificate, lakini wengi hawana ajira. That is why they are here. Ni kweli ama si kweli? Na mimi nasema hivi, haiwezi kuwa ya kwamba priority ati ni kubadilisha katiba, ati tuongeze vyeo ya viongozi. It cannot be. Nyinyi mnanielewa? Priority haiwezi kukua ati tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze sijui mamlaka ya nani. Mimi ninasema hapa nikiwa deputy president ya Kenya, priority number one ni kupanga next year vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four. Tuweke pesa ya serikali katika miradi na mipango itakayopatia hawa vijana nafasi ya kufanya kazi, kujisimamia na kujiendeleza. Tunaelewana? Tunaelewana? Na ndio muliona nilikosana na wale watu wa BBI na nilikataa mambo ya rege. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Yes, we must get our priorities right, good people. Na imefika masiku ya kuambiana ukweli. Ama namna gani? Tuambie watu ukweli. It cannot be ati sisi kama viongozi na ubinafsi yetu tunasema ati hawa vijana wangoje. Ati sisi kwanza tubadilishe katiba, tujiongezee mamlaka, tujiongezee vyeo, sijui prime minister, assistant prime minister, deputy prime minister, sijui nini. No, mimi ninasema kabla hatujaenda kubadilisha katiba, wacha tubadilishe uchumi kwanza, hawa vijana wapate ajira. That is what I am saying. Nyinyi mnanielewa? Jambo la pili, tubadilishe uchumi kwanza ili tuinue biashara ya kila mtu. Hawa wafanyi biashara wengi wanaofanya biashara sekta ya micro, small and medium enterprise, biashara ya wananchi ordinary, hawa hawafanyi, hawana mahali pazuri pa kufanyia biashara. Ni kazi yetu kuwapangia where they are going to do their business. Hawana sheria ya kulinda biashara yao. It is our duty to make sure that there is a legal regime that protects the business of everybody. And number three, lazima tupange vile hawa watu watapata pesa ya kuinua biashara yao. Wengi wa hawa wafanyi biashara wadogo wadogo hawana mahali ya kukopa pesa kwa sababu hawana title deed, hawana security. Wakienda kukopa pesa wanakopa kwa Shylock. Shylock wanamulipisha 10% per day. Kama sio Shylock wanaenda kukopa kwa Fuliza. Fuliza inalipisha 6% per day. Ndugu zangu, hakuna biashara utafanya na interest ya 10% per day. Hiyo haiwezekani. Mimi ninasema next year kwa mapenzi ya Mungu tunatengeneza hazina maalum ya shilingi bilioni 50 kila mwaka ya kupatia hawa wafanyabiashara mikopo kwa riba ya chini ili waweze kuinua biashara yao. Mtu wa jua kali apate pesa ya kuinua biashara yake. Mama mboga apate pesa kwa sako ya mama mboga ainue biashara yake. Sako ya huyu boda boda tuweke pesa ya serikali ili waweze kuinua biashara yao. That is how we are going to grow the economy of this country from the bottom. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Tunaelewana Kisumu? Na ndio mimi nimekuja hapa ndio tukubaliane. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Kisumu, nyinyi mnasema ati tuende tubadilishe katiba kwanza, ati tuongeze mamlaka ya rais, ati tuongeze vyeo ya viongozi? Mnasema tuende tubadilishe katiba kwanza, si tubadilishe hii uchumi kwanza, hawa vijana wetu wapate ajira kwanza, na kila mtu apate pesa ya kuinua biashara yake? Ah, my friend, hawa watu wawache kutusumbua bwana. Wawache kutusumbua na rege. Wawache rege na mambo ya kubadilisha katiba itangojea. Ngojeni kwanza tubadilishe uchumi, hawa wangwana wapate ajira, wajisimamie, walipe ushuru, tuweze kuendesha Kenya mbele. Mimi ninauliza nyinyi watu wa Kisumu, mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi?
Mnakubali tubadilishe uchumi kwanza? Ndio tupatie hawa vijana nafasi ya ajira. Wangapi wanakubaliana na mimi tubadilishe uchumi? Tubadilishe uchumi. Hawa watu wawache kutusumbua na mambo ya kubadilisha katiba all the time. Sijui kama tunaelewana. Na wawache kiburi mingi ya kutuambia that nobody can stop reggae. Kuna Mungu mbinguni atasimamisha hii reggae mpaka tubadilishe uchumi.